Welcome to another video. Challenge leo ni kwa arm wrestling challenge. Ukishinda rafiki yangu unaenda na 150. Ukishinda unaenda na 300. Sawa, haya. Wewe ni kutaka kuleta. Kutaka kuleta hapo. Sawa. Tuingie. Haya. 21, 2, 3, twende. Gari wa kwa twende. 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 Ni Man U na Manchester. Challenge. Lefty. What? 3, 2,
And one. Two. And one. Hello, two and one. Ah, there. Three, two and one. I bong the machine. Sir, I have to count. One, two, three. Twenty. I'm going to go to the hospital.